Laisse ma skate et puis moi. La capita pour moi. Hapa sasa ndo nimepima yenyewe vile kwa sababu hapa lazima ikaze kuni. Hapa ni sasa sasa ndio nimekumbuka. Sasa hapa mimi naanza kupima juu halafu nikitoka juu napima na huku chini. Wewe na subira. Subira ya kupima lazima upimwe bwana. Ndio. Jamani, kafu ndio gari kwa sana gari. Mazuri haya, unaona mabovu. Wow. Unajua gari huwezi ukalitengeneza umekaa juu utakuwa na utengeneza deni. Nani bonnet? Wow. Hivi ni premium up down hips. Zinaitwa up down hips. Sababu hips ziko huko. Hizi ni hips. Hizi ni up down hips. Ah, basi ni premium. Ndio bwana. Mama, njuri hapa. Dogo dogo, vina nifunguaga kuangalia hivi. Sirudi. Na nja sina sirudi Zanzibar. Hii hapa. Jamani fundi. 123. Yeah. Na sekunde 60. Sirudi. Yeah. Sirudi. Sirudi. Tuli aje hapa. Sasa tuelekee kwenye nini? Mpasuo. Mpasuo sasa nani ule wa huku au wa huku pembeni? Nimekwambia natoka toka maana chini mpaka hapa jamani. Maana yake iko miwili, kuna wa hapa na kuna wa hapa. Natoka wa hapa. Kumnane kweli ya? Sasa narudia ile ya mwisho. Andika basi kwanza. Tuanze ile ya mwisho. Kwanza ni gani? Sababu vitu lazima tuende na kuandika. Mpa anavyoandika bwana nyie. Inakuwa nyie kabisa. Ina 7.0. Wewe ulisema 32. 32 na si ndio na sekunde 50. 32 na sekunde zake hizo hapo 50. Narudi tena hapa kwa sababu hivi sasa ndo tunakwenda ile kikazi kabisa. Mtu unakuja kufanya kazi. Sio unakakaa tu. Wewe shauo na haribia sketi yangu. Si alipo 52. Natamani mafundi tusingekuwa tunakaa wazi. Mafundi chelea tunakuwa tunavimba vipi? Ni mtu mzuri kabisa. Ule mpasuo umeandika. Ndio huo ndio uandika sasa hivi. Wewe mbona mpasuo wako mrefu sana? Sasa hapa naruhusiwa kuvua shati? Wewe fanya chochote ili mradi blouse yangu itoke vizuri. Naruhusiwa kuvua hivi. Hili ninaruhusiwa kuvua. Hili ninaruhusiwa kuvua. Sasa hapa ndio niko empty scores. Ya empty scores wewe. Unjulie wapi bwana mimi nipime. Naanza kuma. Unaanza kifua. Fundi wako leo mdogo wangu. Mzoe huyu. Tulia basi sogea mimi nataka uniangalie distance ya blouse na skirt kule chini za kuvua kwa zinakwenda. Hivi vitu lazima ziende horizontally. 32, 22 na 22, 42. 44. Time. Yeah.